Ni nani alipigania hii msitu wa Mau? Ni nani alipigania hii msitu wa Mau? Mnataka mtu anawapigania, mnataka yule anataka kuwakula mkiwa hai. Mtu wa kuwakula tukiwa hai anaitwa Ruto. Jana nilimuona akiuliza, mimi ni namba mbili ya serikali ya Kenya, deputy president. Anasema ati President Uhuru hujanipatia kazi nikakataa. Nauliza, ni nani anapewa kazi na anaenda kuuliza ni kazi gani unanipatia? Na yeye anajua kazi ya deputy president. Then if you don't know kazi ya deputy president, then you should resign and resign immediately. Resign now. Lakini najua, naweza kuwaelezea ni kazi gani anajua. Sema kazi ile anajua. Tulikuwa pamoja. Na kila mtu siku hizi anauliza, na ndio yeye mdomo yake anauliza, ati bei ya fertilizer imeenda juu. Alikuwa minister, alipewa kuwa minister wa agriculture. Na huyu baba anakaa hapa. Na kila mwaka ananunua fertilizer. Nyinyi, wandu wa Kajado, muliona fertilizer ikifika hapa. Ilikuwa inaenda wapi? Ndio hii, sasa anatembea na pesa kila pahali. Na anauliza bei ya fertilizer. Yeye, munauliza mambo ya mafuta. Ati mafuta, bei ya mafuta imeenda juu. Nataka niwaelezee mafuta imefanyika nini. Na nilikuwa hapa mimi, na tulikuwa pamoja na mheshimiwa Olelengo. Ni kwa sababu tu hawataki kusema. Alisema mimi nitataka serikali ya President Uhuru Kenyatta nusu. Akasema nusu yake kwanza ni mafuta, energy. Kutoka siku hiyo alikuwa minister yeye in charge of energy, ndio mliona bei ya mafuta ikienda juu, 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 na pesa yote ndio anatembea akitupatia huyo baros. Sasa ni nani anauliza? Tafadhali baba, ukituona vile sisi tumekuja pamoja ili tukusaidie wewe na sisi uokoe nje yetu. Hii si mchezo. Hii si mchezo, watu wa Kajado. Na wale wanacheza na nje yetu, tafadhali, na vijana wale wadogo wadogo ndio wanakimbia wakipewa hii pesa. Na uwauliza, hata mukipatiwa kuleni, lakini kura ni kwa Raila Amolo Odinga. Ya mwisho, hii manifesto ya baba ya 10 point. Baba care, mambo ya ukulima. Ningesema mheshimiwa rais wa tano, ukiingia kwa hiyo ofisi, hatutaki kuona wealthy ya Wamasai ng'ombe zao zikitembea hapa na pale zikitafuta chakula. Tuweke Masai land iwe na chakula ya kutosha ya ng'ombe zao. Tuweke mingi ng'ombe ikule hapa. Iwe mafuta, tuwe na ng'ombe, tuwe na nyama, ili Wamasai waondoke kwa umaskini. Asante sana. Mheshimiwa Olelengo, tunakubless. Go ahead. Ya mwisho, akamba la mwika jado ekaini mutabi. Ekaini mutabi ala tuika jado. Ona ba nini mwika atata kukengwa. Ni matu atikui mundu kwasia uti we president wa Kenya. Uu ni we president wa Kenya. Hawa ni majirani wetu. Kwa hivyo kura zote, Wamasai wanasema yote ni ya baba. Na hata sisi Wakamba tunasema yote ni ya baba. Asante sana. God bless you. Makofi kwa Mama Ngilu, makofi kwa Mama Ngilu. Basi, wapendwa watu wa Kajado, ili sasa nimkaribishe baba. Kwanza nawashukuru sana vile mmetulia. Naomba tutulie kwa ufupi tu nimalize, tumuite baba, tuzindue hafla hii. Baba the fifth ambayo ni Raila Amolo Odinga, tunakushukuru kama watu wa Kajado kwamba umekuja kuwa na sisi siku ya leo.
nilikukaribisha na wageni wengine ili nikuje nizindue safari ya kuanza kutafuta kura mwezi wa 9 tupate serikali yako huko Nairobi na wanakajado walipatie serikali ya Kajado. Mheshimiwa Raila Odinga, Kajado sisi huwa tunajifunia kwamba handshake ilianza hapa. Hao watu waliponichagua, mimi nilitoa mawaziri katika ODM, nikatoa wengine KANU, nikalete wengine kwingine, tukakuwa na wajubili, tukatengeneza serikali ya watu wa Kajado yote. Nyinyi na rais mukakuja mukashikana, mukaleta taifa handshake, na sisi tunasimama na hiyo msimamo yako na rais wetu Uhuru Kenyatta. Basi leo ndugu wapendwa watu wa Kajado, munajua hile kazi tumewafanyia. Kila town yetu sasa iko na soko kwa sababu tunataka kuwatengenezea nyinyi mazingira ya biashara. Zaidi ya dams 400 tumewatengenezea kwa sababu ya ufugaji watu wa Kimaasai. Watoto wetu wamepata ajira kwa usawa kaunti hii yetu na sasa tunataka kwenda ku strengthen public service yetu. Miradi zaidi ya 970 tumewafanyia hao watu wa Kajado. Leo tumekuja kwenu kuomba ruhusa yenu kwamba zile kazi tumeanza, tumeweka foundation za sheria, tumepitisha sheria 21 na policy zaidi ya hapo kuweka msingi ya kujenga kaunti yetu kesho. Baba, tunakuambia ugatuzi is working in Kajado na hao watu wamekuja hapa kwa sababu wana support serikali yao ya ugatuzi. Nataka kuambia watu wa Kajado devolution ama ugatuzi iko sawa kwa mkono ya baba. Devolution iko sawa kwa mkono ya baba na sisi tunataka kumuunga yeye mkono aende State House. Alafu sasa akuje atupatie pesa zaidi mashinani. Na kwa hivyo leo mimi nataka kuwaomba nyinyi watu wa Kajado, jamani, mtupatie hatamu ya pili tuwafanyie kazi. Mtatupatia hatamu ya pili tuwafanyie kazi. Mumeona kazi mzuri tumefanya kwa maji. Tumeanza kuona mabarabara za lami za kaunti. Tumepata municipality zetu tatu wakati huu. Na tunasema tukirudi Loitokto Kimana inasahili kwa municipality kama vile Namanga na Maitisa, tutasukuma barabara hiyo ili tuweze kulete World Bank ndani ya maendeleo vile tumefanya Ngong, tumefanya Kajado Town na tumefanya huko Kitengela. Jamani, tuko pamoja. Mtatuunga mkono? Mtaunga baba mkono? Watu wa Kajado wote tunasema ni baba kabisa. Ni baba na lenku. Baba na lenku. Na brigade wa mama wanasema tunaenda door to door. Na vijana tujaacha nyuma. Basi wale walikuwa na vitu za kusindua hafla hii, baba akikuja akuja hapa mbele tusindue hii safari alafu atuongeleshe. Lakini wacha niseme kidogo. Muniruhusu niseme kidogo kwa lugha. Tumekubaliana? Niwasemee kwa lugha? Nimwombee baba kura kwa lugha? Lema selanga ndasoba. Kegrade nebo. Aishonda ya nashesa buko leng. Ietuoto ulu borbo kini ana county. Abo nuajo olalang orkeringket nemiki mbantuka. Ore na nikigira umonutara. Ena jiki unique ndokia itagolia na risharana lotu. Ela ari na gelishore kita lapa leisiet. Na ina umone ndaya jama itashirora rapo kina ushkure na blog. Teasi mio pemito kikuranga isardaka. Egi ningo gila maasaya jomi sardaka ra kurang. Kura yetu haita tawanyika, tawanyika kwenda kila mali. Hatuna gawanyika kwa mambo ya milango. Wa Maasai kura yao ikiwekwa pamoja kutoka Samburu, Laikipia, Baringo, Nakuru, Naro, Kajado ni zaidi ya kura milioni. Na mara mingi inaonekana hakuna kura kwa sababu ya sisi kutawanyika. Leo nasema kama msemaji wa nyumba hii,
Nasema kama msemaji ya jamii ya Maa, kura ya Maa wakati huu haitatawanyika, itapita laini moja, laini ya Azimio la Umoja. Na kwa hivyo baba, kura ya Wamaasai inakuaga mingi, lakini kwa sababu ya kugawanyika gawanyika inakaa kidogo. Na washukuru the Council of Elders kutoka kila kona ambaye leo wamenibariki, wakanikabidhi baba, na baba mimi nitakufanyia kazi mzuri kulingana na maagizo ya mawaze wetu. Hiyo si ni sawa sawa? Wacha nitambue MCS wetu na viongozi musimame. Hawa ndio MCS wetu na wabunge wetu pia musimame. Wabunge wetu, hii ndio brigade ya baba county, na wataenda sasa kumfanyia baba kazi mzuri. Jamani, muwapatie hawa watu kura. Mtawapatia kura? Mtachagua jeshi la baba? Haya, wapi wa kuzindua ile hafla? Your Excellency Prime Minister, ni kuombe na hawa wageni tukuje mbele ili tusindue hii maneno moshisho na mama. Basi leo tunaenda kuzindua safari yetu. Tunaenda kuanza hii safari na tunataka baba siku ya leo. Hii ni ishara. Dalili ya mvua ni nini? Tunaona mahindi umetanda Kajiado. Ishara ya kwamba kutanyesha, sio? Tumekuja leo ili tuzindue timu ya kampeni hapa Kajiado County. Sasa
Tumekuja hapa kwa maliko ya Gavana Olelengu. Ambayo ni candidate ya moja ya vyama vya Azimio la Umoja. Ya mimi niko presidential candidate ya Azimio la Umoja. Sio. Azimio moja ni boma kubwa. Dari yake kuna vyumba. Simanyumba tofauti. Kuna moja inaitwa Jubilee, ingine inaitwa Wiper, inaitwa NAC, inaitwa OD. Mimi ni ndani ya nyumba ya ODM. Lakini ni kandidati za Azimio, si sawa? Tunataka kuona kama Kajiado County yote inakuwa Azimio na moja. Mko tayari? Mko tayari? Tunataka kuona hiyo ishara huko mbele. Viti vyote, MCA, MP, Senator, Women Rep, Governor na Rais. Sawa? Tumaya na hiyo? Juzi mimi nimetangaza kuanzia kwa ukombozi wa tatu wa Kenya. Ukombozi wa kwanza ni ile ambayo ilifukuza mzungu ikaleta uhuru. Ya pili maliza utawala ya kidikteta na ya kiimla ikaleta katiba mpya. Sawa. Ya tatu ni ya mwisho ni ya kiuchumi na ni ya vijana. Vijana mko tayari? Sasa mko tayari? Hili mimi natangaza hapa. Sasa hapa Kajiado County, nchi ya Masai. Masai imekuwa na dhuluma mingi zaidi tangu wakati wa koloni. Dhuluma ya kihistoria, mambo ya ardhi. Zimekuwa shida zaidi. Shida zaidi. Sasa sisi tunasema tunataka kupatia watu wakaji wa Kajiado haki ya kumiliki ardhi sawa sawa. Wale ambao hawana title deeds watapata title deeds. Lakini ardhi haina maana kama hakuna pesa. Capital plus land equal to wealth. Without capital, land is useless. Sawa sawa? Kwa hivyo sisi tunataka kuona kama wafasai wanakuwa na pesa mfukoni. Wakaji wa Kajiado wanakuwa na pesa mfukoni. Tumesema vile vile kwa upande ya maisha, tutahakikisha kwamba maji yiko ya kutosha. Tutaleta pesa kwa Gavana Lenku kuchimba mabwawa mingi ya kuvuna maji. Ili wakati ambayo inanyesha kwa fujo, tunavuna hiyo maji ili binadamu na mfugo yetu inapata maji ya kutosha. Sawa sawa? Eh? Pili tumesema vile vile tutaleta pesa zaidi. Sahihi wanaleta tu 15%. Walipinga ile BBI yetu. Tukiingia namna hii tutazidisha pesa ambayo inatoka juu na kuja hapa kutoka 15 mpaka 35%. Hiyo pesa itakuja hapa chini ikiwezeshe Gavana wa Lenku na watu yake, serikali yake wajenge mabarabara sawa sawa. Wajenge mashule sawa sawa. Wajenge vile vile vituo vya matibabu sawa sawa. Sio sawa sawa? Mnaunga hiyo mkono? Eh? Kwa upande ya matibabu tunaleta baba care. Semeni baba care. Baba care. Baba care. Kila Mkenya awe mtoto, vijana, kina mama, wazee watakuwa ndani ya bima ya matibabu. Ili kama wako wagonjwa unapata matibabu hata kama hawana pesa. Mnaunga hiyo mkono? Eh? Alafu vijana ambao wanataka kuanzisha biashara yao watapata mkopo kutoka kwa serikali. Na walipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Sawa? Sawa sawa? Alafu wale jamii mbani fukara ambaye hawana mapato yoyote watakuwa ndani ya ile mpango inaitwa
a social protection program, watapata kila mwezi shilingi 6,000 kutoka kwa serikali. Unaunga mkono hiyo vile? Eh? Wale wa mama ambao ni hawana mabwana na wana watoto. Single parent mothers. Eh? Mwingine ni mjane, bwana yake alifariki. Mwingine walibachana na bwana yake. Yeye ni talaka. Mwingine alidanganywa na kijana. Nakupenda sana, nitakuoa. Lakini tuendelee kufanya kazi. Kufanya kazi, mtoto imetoka, bwana kijana ametoroka. Yeye ni ongwana. Hawa mama wanapata shida mingi sana kimaisha. Eh? Watapata msaada kutoka kwa serikali yetu. Sawa. Munaunga hiyo mkono vile vile? Eh? Wafugaji tutawasaidia. Wakati ile ambayo ukame, vile jamaa amesema, tutaleta chakula ya ng'ombe karibu pale watu naishi. Sawa. Alafu tutakuwa na ile bima ya mifugo, livestock insurance. Tutaweka ile bima ya mifugo ili kama ng'ombe yako inakufa unapata pesa. Sawa, unaunga mkono hata hiyo vile vile? Eh? Kwa hivyo hii serikali ambayo inakuja ni serikali ya mapinduzi ambayo itainua Makenya kutoka kwa hali ya ufukara yapeleka katika hali ya utajiri. Hiyo ndio sisi tunataka. Hivyo sasa wale ni wale. Na sisi ni nini? Sisi ni nini? Wale mnaona ile gengi ya wezi, gengi ya fisadi, si unawajua? Si unawajua? Mimi najua pale hao jamaa wanapenya naye kila mara kwa hazina yenu, wanatoboa na kutoa pesa zenu. Sio? Akitoka kule anabeba na gunia. Sasa ile ambayo anaingia huko yeye ni membamba kama sindano. Baada ya mwaka moja amefura kama kupe. Simejua hawa watu? Hawa watu? Maskani yao itakuwa kamiti au kule Naivasha. Au vistadi yote tutashika na tutawafunga ndani ya jela. Sawa sawa? Unaunga mkono? Wangapi wanaunga mkono? Kwa hivyo, mimi nataka kuambia nyinyi ya kwamba siku ile baada ya 9 mkiona kama mimi nimebeba Biblia ati mimi Raila Amolo ati, mutahesabu siku 100 kutoka siku hiyo, 100 days of the Baba's government, mtaona mabadiliko makubwa zaidi. Tuko sawa sawa? Hivyo hii ni mapinduzi. Mapinduzi ya kiuchumi. Mnaunga mkono? Na wale ambao wanaunga mkono. Nataka nyinyi mwe wanajeshi wa Baba. Mko tayari? Wangapi wako tayari kuwa wanajeshi wa Baba? Kuwa wanajeshi wa Baba, pakuwa na bunduki na risasi. Sawa sawa? Bunduki ni kitambulisho. Risasi ni nini? Risasi ni nini? Sawa. Kabla siambie nyinyi ile amri, nataka kuambia nyinyi ya kwamba endeleeni kusimama. Tumekuja kuzindua team hii. Juni kuja hapa. Juni hiyo mtoto wangu. Juni. Hii ni manifesto yao. Mwana hii. Bila vile nimezindua yao ni manifesto yao. Na team yao yake yote hii. Si team yake yote hii. Sasa hii ni team Baba. Team ya Baba. Sasa joni karibu hapo. Joni karibu. Joni karibu. Mwana hawa sasa. Hawa ni wanajeshi wa Baba. Eh? Sasa wanajeshi wa Baba. Pamoja na nyinyi, sivyo? Umesema Mungu na risasi na bunduki na risasi, sio? Tarehe 9 mwezi wa 8 Baba kama mjeshi mkuu
atatoa amri alfajiri, atapiga parapanda kuambia wafuasi wa jeshi wake kwamba kumepambauka, na atasema namna hii: jeshi come together, jeshi for